Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor Andegunyo. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu kuitunza Sabato. Popote ulipo, hakuna chochote kilichobakia katika maisha yako zaidi ya Sabato au pumziko. Narudia, hakuna chochote kilichobakia kwenye maisha yako zaidi ya Sabato au pumziko. Kwa kuwa wewe popote ulipo ndiyo Sabato. Tena Sabato la Mungu, Sabato ya Mungu. Maisha yako yote unayoyaishi ndiyo Sabato ya Mungu. Kwa jinsi hiyo, popote ulipo, kwa kuonekana kwako, kwa kila aina unayoifanya, kwa kila kitu unachokifanya, ndiyo Sabato ya Mungu. Narudia hapa, popote ulipo, maisha yako yote, kuishi kwako kote, ndiyo Sabato ya Mungu. Kwa aina hiyo yako ulionayo, maisha yako ulionayo, mwonekano wako ulionao, ni mwanamke, wewe ndiyo Sabato ya Mungu kwa vyote vya wanamke wako kwa kutenda kwake. Ni mwanamume, wewe ndiye Sabato ya Mungu kwa vyote vya wanamume wako na kutenda kwako. Ni mtoto, wewe ndiye Sabato la Mungu kwa utoto huo, kwa vyote vya kutenda kwako. Mzazi, wewe ndiye Sabato, wewe na taaluma hiyo, wewe na taaluma yako hiyo ndiyo Sabato. Ni mkulima, wewe ndiyo Sabato kwa jinsi hiyo ya ukulima na kutenda kwake kote. Daktari, wewe ndiye Sabato la Mungu kwa jinsi ya udaktari wako huo na kutenda kwake huko kwa udaktari. Ni mhasibu, ni injinia, wewe ndiye Sabato la Mungu kwa kuonekana kwako huko na vyote kwa kutenda kwako, yani maisha yako. Ni askari, ni mwanajeshi, ni vyovyote kwa jina unaloitwa hapo popote ulipo. Haijalishi uko wapi, haijalishi unaonekana vipi, wewe ndiye Sabato la Mungu kwa kuonekana kwako kwa jina hilo na yote unayoyatenda sawa sawa na jina hilo. Taasisi yako, familia yako, kabila lako, taifa lako na dini yako, dhehebu lako, wewe ndiye Sabato. Dhehebu hilo, wewe ndiye Sabato. Familia hiyo, wewe ndiye Sabato. Dini hiyo, wewe ndiye Sabato. Taaluma hiyo, wewe ndiyo Sabato. Ndoa hiyo, wewe ndiyo Sabato kwa jina la mwonekano wako na vyote kwa kutendeka kwake katika ndoa, vyote kwa kutendeka kwake katika familia, vyote kwa kutendeka kwake na kila kimoja katika taifa. Wewe ndiyo Sabato la Mungu. Na kufanya maisha yako yote popote ulipo, wewe unaishi Sabato la Mungu. Narudia, kwa jinsi hiyo ulivyo,
maisha yako yote, kwa vyovyote unavyovitenda kwa jinsi yako, pasipo kujalisha upo hospitalini, upo gerezani, upo kaburini, upo kwenye kilindi cha maji, upo katika jumba la makahaba, upo katika muonekano gani, lakini wewe ndiye sabato la Mungu kwa kuonekana kwako popote ulipo. Wewe ndiye uliye sabato au pumziko la Mungu, pasipo kujalisha uko wapi. Narudia, pasipo kujalisha upo wapi au ni nani kwa mwonekano wako, ila popote ulipo, wewe ni sabato au pumziko la Mungu. Kwa hiyo ninapokuambia katika maisha yako hakuna kilichobaki zaidi ya pumziko au sabato, na maanisha kwa kuwa wewe ndiye sabato kwa aina ya mwonekano wako, kwa aina ya wewe dini, kwa aina ya wewe dhehebu, kwa aina ya wewe taifa, kwa aina ya wewe taaluma, kwa aina ya wewe familia, kwa aina ya wewe popote ulipo, kwa jina lako, kwa kutenda kwake, na yote kwa kutendeka kwake, ndio uliye sabato au pumziko la Mungu. Bila shaka popote ulipo umeumbwa na Mungu, na wewe umekuwa ni sura ya kufanana na Mungu aliyekuumba na kufanya wewe kwa kuumbwa na Mungu. Narudia, na kufanya wewe kwa kuumbwa na Mungu, wewe umekuwa ni sabato au pumziko la Mungu. Narudi hapa, kwa kuwa wewe umeumbwa na Mungu popote ulipo, kwa jina hilo, kwa kuwa wewe umeumbwa na Mungu, basi popote ulipo wewe ndiye sabato au pumziko la Mungu, kwa jinsi hiyo ulivyo popote pale, kwa kutenda kwako, kwa kuishi kwako, na maisha yako yote ni sabato la Mungu. Ndio, na kwa kuwa wewe umezaliwa katika familia hiyo, wewe umezaliwa na wazazi hao, wewe ndiye sabato la wazazi wako, wewe ndio pumziko la wazazi wako, kwa jinsi yako ya kuonekana kwako ni mwanamume, kwa jinsi ya wanamume wako ni mwanamke, kwa jinsi ya wanamke wako, kwa vyote kwa kutendeka kwake, wewe ndiye sabato au pumziko la wazazi wako. Pia ukiwa umeolewa au umeoa mke huyo na umeolewa na mume huyo, tambua wewe ndiye sabato la huyo aliyekuoa, wewe ndiye sabato la huyo uliyeolewa naye,
Wewe ndiye sabato la familia. Wewe ndiye sabato au pumziko la ukoo huo ulio nao. Wewe ndiyo sabato au pumziko la kijiji hicho, taifa hilo, ukoo huu, kabila hilo, taifa lote, dini hiyo, dhehebu hilo, popote pale ulipo, kwa kuwa wewe umezaliwa au umetoka hapo. Wewe ndiye sabato la ulipotoka, na kufanya popote ulipo kwa jinsi yako. Wewe ndiyo sabato la Mungu. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu sabato au kuitunza sabato. Tazama, Mungu anaitunza sabato yake ambaye ni wewe, popote pale ulipo, kwa njia hii hapa. Narudia, Mungu anaitunza sabato yake popote pale ulipo kwa njia hii hapa. Pumzisho hili la Mungu linaitunza sabato yake ambaye ni wewe, popote ulipo, kwa jinsi yako, vyovyote vile ulivyo, kwa njia hii hapa. Bila shaka Mungu anaitunza sabato yake kwa yeye kuendelea kuwa Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake. Narudia, Mungu anaitunza sabato yake kwa yeye kuwa Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake. Narudia tena hapa, Mungu anaitunza sabato yake, anaitunza sabato yake kwa yeye kuwa Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake, na kwa yeye kuendelea kuwa Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake milele. Imefanya milele yote asiliache sabato lake. Asikuache wewe uliye sabato lake. Asikuache wewe popote pale ulipo. Haijalishi utamkimbia umbali gani, lakini popote pale ulipo, yeye hakuachi. Ukikimbia ukaenda kuzimu, utamkuta yuko pamoja na wewe. Ukikimbia ukienda kaburini, utamkuta yupo pamoja na wewe akikufurahisha. Ukikimbia ukaenda kwenye jumba la makahaba, utamkuta yuko na wewe. Ukikimbia ukaenda sehemu yoyote ile, Mungu yupo pamoja na wewe, kwa kuwa siku zote amekuwa Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake, na kwa yeye kuwa Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake, kwa jinsi hiyo ameitunza sabato yake ambayo ni wewe, popote pale
ulipo, kwa chochote unachokifanya, imekuwa ni usaidizi wa Mungu, ni usaidizi wa ufalme wa Mungu kwa jinsi yake, ni usaidizi wa Sabato au pumziko la Mungu kwa jinsi yake. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu jinsi Mungu anaitunza Sabato yake. Ni kwa yeye kuendelea kuwa Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake kwa jina lake, na kufanya popote ulipo, haijalishi uko wapi, bado wewe ni Sabato la Mungu. Narudia, bado wewe ni Sabato au pumziko la Mungu. Kwa kila unachokifanya na kutenda au maisha yako yote, popote pale ulipo, upo unasaidia ufalme wa Mungu, unamsaidia Mungu azidi kuketi katika uungu wake kwa jinsi yake na jina lake. Unasaidia pumziko hili la Mungu, pumzisho hili la Mungu liketi katika pumzisho lake siku zote, katika raha ya kuitunza Sabato yake. Kwa hiyo haijalishi uko wapi, tambua wewe uliye mfanya biashara upo unamsaidia Mungu. Wewe ni msaidizi bora wa ufalme wa Mungu. Wewe mama, baba, dada, kaka, taifa, dini, dhehebu, kabila, familia, popote ulipo, kwa jina lako, kwa chochote unachokifanya, hicho unachokifanya ndiyo Sabato ya Mungu. Jinsi hivyo ulivyo ndiyo Sabato ya Mungu au pumziko la Mungu, kwa kuwa chochote unachokifanya unaifurahisha ufalme wa Mungu, unampa raha Mungu, au unamfanya Mungu kuwa katika raha ya Sabato. Sasa Mungu Sabato lake ni wewe, na yeye analitunza kwa kuendelea kuwa Mungu kwa jinsi ya mwonekano wake. Narudia, Mungu Sabato yake ni wewe popote ulipo, kwa jinsi yako na jina lako, kwa mwonekano wako, kwa maisha yako. Ndiyo, naongea na wewe kwamba Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake, Sabato lake ni wewe popote ulipo, kwa jinsi yako na mwonekano wako na jina lako na maisha yako, ikiwa na maana wewe ndiye Sabato la Mungu, na Mungu analitunza Sabato lake. Narudia, Mungu analitunza Sabato lake kwa yeye kuendelea kuwa Mungu kwa jinsi yake na mwonekano wake. Kwa kuwa wewe ulipokuwa Sabato lake, hakuacha kukuletea Sabato lako lililotoka ndani yako. Narudia, hakuacha kukupatia Sabato lako kwa jinsi yako wewe, lililotoka ndani yako na kuonekana kwa jinsi yake. Narudia tena hapa, popote ulipo, Mungu hakuacha tu wewe uwe Sabato lake, bali na wewe amekupatia
sabato lako lililotoka ndani yako kwa jinsi yako wewe. Amekuja sabato lako kwa jinsi ya maisha yako lililotoka ndani yako na kuonekana kwa jinsi yake popote pale lilipo. Ni mwanamume, sabato lako amekupatia mwanamke kwa jinsi yake. Ni mwanamke, sabato lako amekupatia ni mwanamume kwa jinsi yake. Ni mke, sabato lako amekupatia ni mume kwa jinsi yake. Ni mume, sabato lako amekupatia ni mke kwa jinsi yake. Ni baba, sabato lako amekupatia ni watoto kwa jinsi yake. Ni ndoa, sabato lako amekupatia ni ndoa hizo kwa jinsi ya mionekano yake. Ni taifa, sabato lako amekupatia ni kila taifa kwa mwonekano wake. Ni familia, sabato lako wewe kwa mwonekano huo ulio nao amekupatia ni familia zote kwa mwonekano wake. Ni dini, sabato lako amekupatia, narudia, ni dini hiyo kwa jinsi ulivyo hapo kwa mwonekano wako. Sabato lako amekupatia dini hile kwa mwonekano wake na jinsi yake. Ni mtoto, sabato lako amekupatia mzazi wako kwa jinsi ya kuonekana kwake. Kwa hiyo kuitunza sabato yako kwanza ni kwa kujua sabato yako ni nani. Sabato yako wewe au pumziko lako wewe ni nani? Oe tata, naongea na wewe popote pale ulipo. Kuitunza sabato yako kwanza ni kuijua sabato yako ni nani. Sabato yako yuko wapi? Japokuwa sasa umejua sabato lako wewe ni huyo mwingine kwa jinsi yake na mwonekano wake kwa jina lake. Na kufanya unapoitunza sabato yako, maana yake unamtunza huyo aliye kwa jinsi yake na mwonekano wake aendelee kuwepo. Kama wewe ni dini hiyo, sabato yako ni ile dini nyingine kwa aina hile, kwa mwonekano ule. Kwa hiyo unapotunza sabato yako kama dini, unamtunza yule aendelee kuwepo. Unapotunza sabato yako kama dhehebu la aina hiyo, unatunza ni dhehebu nyingine kwa aina yake, kwa kuwa hizo ndiyo sabato yako. Wewe mke, sabato yako unapousema kuitunza sabato yako, maana yake kumtunza mumeo aendelee kuwa mume siku zote. Kumtunza mtoto kwa wewe mzazi aendelee kuwa mtoto siku zote. Kumtunza mke aendelee kuwa mke siku zote. Kulitunza taifa na chochote kilichopo ndani ya taifa, ndiyo sabato yako, kiendelee kuwepo. Kwa taifa, kuyatunza mataifa mengine yote yaendelee kuwepo, kwa kuwa ndiyo sabato yako. Na kufanya kama vile Mungu alivyolitunza sabato lake, pumzisho hili la Mungu linavyotunza sabato lake, ambalo ni wewe, haijalishi uko wapi, ndivyo vivyo unavyolitunza sabato lako.
unalitunza sabato lako kwa wewe kuendelea kuwa wewe popote pale ulipo kwa jina ulilo nalo, kuendelea kuwa sabato la Mungu kwa jinsi hiyo ulivyo popote pale ulipo. Kama ni mke, kuendelea kuwa mke. Kama ni mume, kuendelea kuwa mume. Kama ni baba, kuendelea kuwa baba. Kama ni taasisi hiyo, kuendelea kuwa taasisi hiyo. Kama ni biashara hiyo, kuendelea kuwa biashara. Kama ni taifa, kuendelea kuwa taifa. Kama ni dini hiyo, kuendelea kuwa dini hiyo kwa jinsi yake. Kama ni chochote, kuendelea kuwa hivyo hivyo kwa jinsi yake, kwa kuwa tangu mwanzo hata sasa kinachobadilika ni muonekano wa kile kilichokuwa kwanza, kwa maana kwamba teknolojia, kama ilivyokuwa nyumba katika mapango, lakini sasa nyumba za tofali za kuchoma sasa zilikuwa za kawaida na tena magorofa. Ndicho kinachobadilika, ni nyumba hiyo hiyo, ila mwonekano sawa na nyakati, kwa urahisisho wa kufanya sabato yako ikaendelea kuwepo katika uzuri wake. Naongea na wewe popote pale ulipo kwamba kinachobadilika ni muonekano, wewe ni yule yule. Ndio maana ninakwambia kulilinda sabato lako ni wewe kuendelea kuwa sabato la Mungu. Ukiwa daktari, kuwa daktari. Ukiwa askari, endelea kuwa askari. Ukiwa mwanasheria, kuwa hivyo. Ukiwa mkulima, kuwa hivyo. Teknolojia, ulikuwa ni mkulima katika kulima kwa mkono, saizi una jembe, saizi una trekta. Boresha tu. Mungu anachokifanya ni kuboresha sabato lake kwa kukuongezea teknolojia kwa wewe uliye sabato, kwa wewe uliye mkulima. Kinachoongezeka ni teknolojia ya majembe na vitu vingine. Kwa wewe uliye daktari, kinachoongezeka ni hicho. Kwa wewe uliye popote, kinachoongezeka ni hicho kinachotoka ndani yako. Basi pokea pumziko hili na kujua kuitunza sabato la Mungu, kwa kuwa kuitunza sabato ya Mungu maana yake kuifurahia sabato. Na sasa nenda kafurahie sabato lako, kwa kuwa Mungu anakufurahia wewe uliye sabato lake. Pumziko hili la Mungu hapa kwa neno hili linakufurahia wewe uliye sabato popote pale ulipo. Pokea pumzisho la sabato yako. Pokea pumziko la sabato hili la Mungu, na liwe kwako siku zote. Ndio, liwe na wewe pumzisho hili la kujua kuitunza sabato. Upokee pumzisho hili la kuitunza sabato, na liwe kwako